mkabidhi. Asanteni sana. Sasa wa mwisho, nataka tuite ndugu yetu. Ngojeni. Sudi hajafikisha kilo. Angoje kidogo, bado kidogo. Kuna... Unajua hivi naibu wa rais nimemwambia yeye awaje Madharau. Kwani kilo ni ya kuchinjwa? Habari watu wa Baringo. Bwana Yesu asifiwe. Najua dosi wakiwa mimi siongeangi. That's why unaona nimekaa nyuma. Lakini nashukuru sana Reverend na kanisa takatifu ya AC. Nilikuwa hapa mwezi 3-4 iliyopita. Mimi ni mtu wenu, si ndio? So unajua ule mtu mwingine kwa azimio. Ule seneta wapa. Simurko mena nakuanga ana act. Lakini si hata mimi niko hapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Aya. Mimi naona si mbaya sana. Kama angepitisha hapo.